Mr. Champagne. Moja ma story ambazo zina trend mitandaoni sasa hizi ni moja masafari ya mwanamuziki Mr. Champagne akiwa nchini Tanzania kwenye tour zake za muziki na mambo kadhalika hapa na pale. Isaac TV nimeamua niwasogezee hii story ambayo sasa hivi ina trend sana mitandaoni. Hatujafahamu Mr. Champagne kilichompeleka kule haswa, lakini ameshadhihirisha tayari kwamba kilichompeleka Tanzania ni kwanza kabisa ni kuwakilisha nchi yake vizuri, lakini pia ni moja mwa vitu ambavyo vilimpeleka pale ni kuwakilisha pia ni kuwakilisha vyema kabisa muziki wake na muziki wa nyumbani, lakini pia na kuwakilisha burudani kwa ujumla. Hatujafahamu nani alimpeleka pale, lakini moja kwa moja tunafahamu kwamba Mr. Champagne yeye peke yake ameshakiri na ameshatoa ushuhuda mwingi sana kwamba anasongeshwa mbele na mashabiki zake. Huenda ni shabiki yake mmoja amemjua gharama zote hizi na kuelekea Tanzania katika hizi tour ambazo yumo ndani. Champagne ni moja wa wasanii ambao ameleta kifukuto sana mitandaoni. Moja wa kifukuto ambacho alikileta, alipita kwenye vyombo vya habari mbalimbali pale Tanzania, lakini pia alipitia pale SNS. Tunafahamu na Big Fizzo ashawahi kupitaga pale SNS alipokuwa Tanzania na kutoa interview pale, alipoongelea mambo mengi sana mpaka alifikia fast kabisa kwa wachana wa Tanzania live na kusema Tanzania wanajipenda sana na sio wazalendo wa kazi za watu wengine. Lakini pia Mr. Champagne sasa, moja wa vitu ambavyo alivifanya, moja wa interview ambazo alizitoa pale Tanzania, hapa SNS kwenye chombo cha habari ambao ni TV online kubwa sana pale Tanzania, na alifanya kipindi takriban cha dakika zaidi ya 20, na alikuwa anaongelea mambo mengi sana. Moja mwa hizo vitu aliongelea vitu vingi na akasema mambo mengi sana ambao mambo mengine maskini tulikuwa hatuyafahamu. Hapa alipotoa ushahidi akasema mimi mpaka nyumba yangu nalipwa na mashabiki. Mbangu ya kuishi kabisa nalipiwa na mashabiki. Lakini pia mimi ni mmoja wa wasanii ambao najisogezea mashabiki zangu sana kwa sababu na wajali sana. Lakini sasa kuna moja wa story ambayo ilileta zuwazua, yani ileta rapsha kwa wasanii wa hapa nyumbani. Acha nikupe nafasi usikize kipande hiki kidogo tu. Support pamoja na nyinyi wengine mtu support itakuwa bien sana. Ba artiste Burundi kuna mkuma talaya mingi kwa ba artiste bengi wanatumika bien, wanafanya kazi nzuri ila wanakosa support. Yeah. Support ndio wanakosa. Tatizo wasanii wetu na si wasanii nao hatupendani ndio tatizo. Wa Burundi kwa nini hampendani? Yaani kila mtu anapenda kwa chef. Mnaweza mkapenda mfanye renyo. Kuna huyu anakuja, huyu hata kuja, huyu alikuja, huyu hata kuja. Hiyo sijui kama umeipata vizuri. Subiri kidogo nikurejeshe. Mtu support itakuwa bien sana. Ba artiste Burundi kuna mkuma talaya mingi kwa ba artiste bengi wanatumika bien, wanafanya kazi nzuri ila wanakosa support. Yeah. Support ndio wanakosa. Tatizo la wasanii wetu na si wasanii nao hatupendani ndio tatizo. Kwa nini hampendani? Yaani kila mtu anapenda kwa chef. Mnaweza mkapenda mfanye renyo. Kuna huyu anakuja, huyu hata kuja, huyu alikuja. Ilo ndo tatizo. Tatizo wasanii wa Burundi hawapendani. Sikiliza tena hii. Hatupendani ndio tatizo. Wa Burundi, kwa nini hampendani? Yaani kila mtu anapenda kwa chef. Hiyo hapo imezua maneno mengi sana mitandaoni. Tatizo wasanii wa Burundi hatupendani kwa sababu kila mtu anapenda kuwa shefu. Sikiliza sasa, moja wa watangazaji wa Burundi anaitwa Edison Dayao Jose aliandika ujumbe wake kupitia Facebook, akaandika vitu vingi, maneno makali sana. Aliandika kwa Kirundi, nitakutafsiria kwa Kiswahili. Aliandika ibintu ni biki mwa Burundi mwe, hivi vitu ni vitu gani jamani Warundi? Nimba muba musohotse igihugu bemukora ivyabajanye muhejeje mutekere musubire iwanyu mutarinze guta majambo. Anasema hivi jamani, moja wa vitu ambavyo kama mtakuwa mnaenda kwenye hizo nchi za nje kwenye kufanya mambo yenu, basi mwe mnafanya mambo yenu alafu mnarejea nyumbani bila amngoje kuzungumza maneno mabaya au kuzungumza maneno ambayo hayahitajiki. Huyu jamaa Edison akaendelea anasema hivi nukwiyambura agashambara, vitu hivi ni kujipatisha aibu. Mr. Champagne iyo uri muri interview hanze y'igihugu kirazira kwishura ibyo utabajijwe. Mr. Champagne, unapokuwa nje ya nchi kwenye interview usi unajibu vitu ambavyo hujaulizwa. Ibyitangaza makuru n'abaririmbyi bagenzawe wabizanyemo gute? Ati moja wa vitu maswala ya watangazaji au waandishi wa habari pamoja na wasanii ulivileta vipi kwenye interview?
Unasikia Emma Mango na support na rukundo uko nuko nukwama mazigihugu wamuvuga kukunda cyane ku nukucha raza. Sasa nauliza uwe Edison anasema unasema kwamba mara wasanii wa Burundi wasapotiani, oh mama mara hawapendani. Ati sasa nauliza sasa jamani hii ni kupenda nchi au ni kuiaibisha? Guponda kumena mabanga guponda kumena mabanga yo mu rugo mu gihugu kitari chawe uwo muntu twomwita gute. Akauliza mashabiki zake Facebook akasema jamani hivi masuala ya kuponda na kuchafua nchi yako mtu huu hapa tumpe jina gani? Ndio Edison kauliza hivyo. Sasa mimi kitu ambacho nataka nifanye hapa, nataka mtafute huyu Mr. Champagne, nataka mtafute Mr. Champagne awe na kitu ambacho labda atakiongelea juu ya hili swala, kwa sababu Champagne amereact vibaya sana na kuanza kuandika maneno makali sana kwenye status zake huko WhatsApp. Nikasema basi siwe kesi, acha nimsikilize Champagne alichukulia vipi vitu. Mara wakati mwingine anavichukulia kama labda ni kukatwa nguvu, mara jamani mimi sielewi nifanye nini, maana mimi natangaza nchi yangu ya Burundi lakini baadhi ya watangazaji wameanza kunivamia. Sasa niko na Mr. Champagne kwenye line hapa na mtafuta ili nisikie anaongea vipi juu ya mtazamo wa huu mtangazaji bwana Edison. Naona kama vile haiko anapatikana lakini nitamcheki baadaye alafu ni muone. Niko na mcheki alafu baadaye nipige naye story moja mbili tatu. Okay, hebu subiri kwa dakika nimvutie waya kidogo. Huyu ni Mr. Champagne. Yeah, yo, naona kama haiko anapatikana lakini sio kesi. Na haya maneno Mr. Champagne kwa mujibu wake anasema mimi naona kuwa sijakosea kabisa, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao hapa Burundi wameshaga semaga hizo kauli kwamba wasanii kikweli hatupendani. Wasanii kikweli hatupendani, sawa? Sasa mimi sijui nimekosea nini. Yes, kwenye line nimeshampata Mr. Champagne. Mr. Champagne, heshima yako mzee baba. Ya, heshima zako Isaac. Uko salama lakini huko mambo ni vipi Tanzania, hali ya hewa inaendelea huko? Tanzania niko fresh, tunaendelea kuwakilisha Abuja Flavor. Bana, kwanza hongera sana ndugu yangu. Naona mapokezi yako si ya kitoto. Asante sana. Moja mavitu ambavyo huaga mara nyingi hatuzoei na inakuwa lawama sana kubwa sana kwa wasanii wengi wa kutoka Burundi huaga wakifika Tanzania, wanasema kwamba media zingine zinawabagua, media zingine haziwapi nafasi, haziwajali. Wewe ilikuwa kwa vipi mpaka upenye kwenye hizi media zote ambazo tunaziona kabisa ni platform kubwa Tanzania, lakini Mr. Champagne ameweza kuzipenya na amezishika? Ulitumia nini baba ambacho labda maskini ya Mungu wengine hawajui siri hasa? Unajua kila msanii una yake ya gisi ya kusogelea mtu wala kusogelea media, na mna gisi ya kuongea nao, unanielewa? Ya, ila mimi sunajua kwa na media nyingi sana ambao nilikuwa naanza hata kuongea nao siapangiliaga hata kuja Tanzania, lakini naongeaga nao kwa mbali kitu hata ya mwaka mzima, miaka mbili naongeaga tunakuwa tunawasiliana. Sasa wakati mimi nakuja kumungini kwao, lazima alipokee na tufanye hizo interview. Nilianza kutengeneza teorema mapema. Okay. Bana changanyikiwa. Kwanza kabisa kabla hatujaangalia Burundi. Huko Tanzania wameipokea vipi? Unaona mapokezi yake imekuwa vipi? Mapokezi iko poa. Iko poa sana na unajua nilikia kuna wasanii wengi wanajulikana huko, na pia kuna wasanii wa Burundi ambao wako na mawasiliano mengi na artist musician. Hata kwa interview mingi unasikia huko unauliza msanii fulani vipi, iko poa, msanii fulani vipi, iko poa. Safi sana.
Okay, sawa. Umeshafanya interview nyingi, lakini moja ya interview ambayo nimeifuata vizuri kabisa ni interview kwa urefu zaidi nimeifuata ya SNS ulifanya hapa Tanzania. Ni moja ya interview ambazo nimeona comments zilikuwa nyingi nzuri sana, umesifiwa bwana, yeye bwana unawakilisha vizuri nyumbani, bwana unasema vizuri nyumbani, unawapongeza, unasifu nchi yako bwana, kuna samaki, kuna michopo, kuna nini? Yaani vitu vingi sana na watu wengi nikaona wamereact vizuri. Lakini sasa acha tuende moja kwa moja. Moja mavitu ambavyo vimeleta gumzo, kuna mmoja wa watangazaji anaitwa Edison. Tayari amesha post lakini kama vile amereact vibaya sawa na neno ambalo lilizungumzwa kasema Mr. Champagne kwamba wasanii wa Burundi hawapendani, sijui hatupendani, alafu sijui tuna supportiani na baadhi ya wengine kama huyu mtangazaji aswa Edison akaviita kwamba ni kuchafua nchi, yani ukurara razigi hugu, yani labda ni kuchafua nchi yako, ungesema tu mambo yako ya msingi alafu ukaachana na masuala ya watangazaji na muziki. Hii kwako umechukulia vipi? Maana nimeona pia kwenye status yako kama umereact fulani, lakini nataka kujua zaidi, wasikilizaji wa Isaac TV wanataka kujua Mr. Champagne amereact vipi. Okay, na swali zuri sana, nashukuru. Na unajua tunafanya muziki lakini tukwe tunajua kama kuna watu wanakupenda na kuna mtu akupendi. Na mwatangazaji tukwe tunajua kama kuna mtangazaji anakusupport na kuna mtangazaji akusupport. Nadhani ile nani article yake niliona, nilienda ku page yake ya Facebook niliangalia, hakuna hata kazi yangu moja ishawahi kuposti nzuri. Ku vitu vingi na fata Tanzania hakuna hata kitu kimoja kizuri aishaongelea, lakini anaenda ongelea ile maneno, na ile maneno yanaongelea ni kama amejidanganya yeye mwenyewe, paske anageuza gisi ya biko sawa. Niliuliziwa swali ya kwanza, vipi Burundi, muko fresh, Burundi iko je, swali. Nikaongea sikisa, lakini niliongea kuhusu Burundi kwa hiyo swali. Nikasema Burundi tuko poa sana. Burundi kuna wadada wazuri. Sawa, ukifuatilia interview vizuri. Mimi nimeipata vizuri. Burundi kuna wadada wazuri, Burundi kuna michopo. Sawa, nikamwambia akaniuliza sasa nikikuja Burundi nitapeleka wapi, na kupeleka Kamenge. Sawa, kule vile kuko fresh na tuko msikitea bien, tuko tu bien, Burundi tunaishi sawa. Unasikia? Sasa upande sasa wa muziki. Unanisikia? Tunaanza upande wa muziki. Kuhusu sisi wa jibu nilijibu. Sio mimi msanii wa kwanza naongelea kuhusu hicho kitu. Sawa. Okay. Big Fizzo alishawahi kuongea kuhusu hicho kitu. Sawa. Wakati Bantu Boy ilifanyaka organization ya kuitisha wasanii ili tukale fasi moja tuongee. Kuna wasanii hawakuendaga. Sawa. Hawakufika kwa hiyo organization ya Bantu Boy. Lakini Fizzo aliongeaga na akasema kuna wasanii ambao ni wanafiki. Unasikia? Sisi wasanii kwa nini hatupendani? Unasikia? Jupa Bantu Boy na organize kitu fulani, lakini wengine banakatala kukuya. Sawa. Sasa Fizzo akiongea watu wote wanabakia kimya, hawatasema. Ila Champagne akiongea inakuwa oh, Champagne anafanya hivi, Champagne anafanya hivi. Kama gisi mimi niliongea. Niliongea, nilisema aje. Nilisema no, si ba artiste musicien musipe kusipe. Hatuna mawasiliano. Na nilikuwa si ba artiste musicien, hatuna mawasiliano. Tuwe nikupatie mfano wa karibu, sitakudanganya. Nakwambia ukweli. Mimi nifanye renyo. Nipatie famba invitation atakuya kweli. Naongea ukweli. Anakwambia ukweli. Kaka. Sitasema malaika mwenye sina matatizo na artiste musicien. Si bote musipe. Kuna vitu vingi aviko sawa. Si peke ba artiste musicien. Wakati si ba artiste musicien kama tusikilizani, sawa. Tutapata msaada aje kubwa kubwa. Kama si peke ba artiste musicien tu. Lazima si ba artiste musicien tusikilizane, tuikale fasi moja, tuongee, tujue tunafanya kitu gani, ndio tutaenda mbali zaidi. Unasikia? Niliongea ni ukweli yenyewe iko, na sio mipeke ndio msanii mwenye nishaongea kuhusu kitu. Lakini kisi ni Champagne ndio naongea, artikle zinaandikiwa munjia tofauti, njia tofauti. Unahisi kwa nini? Yote mimi niko nafanya. Bo, ndio ni ndio mimi naweza kiufupi naweza nikasema kwamba ni hiyo. Naweza nikasema kuna mtu mwenye anakuwa tu hataki kazi yako. Hataki mnyoko anafanya, anakutengenezea kitu tu, anakutengenezea sura mbaya ili uchukiliwe tu na mashabiki. Jinsi ile article zilizokuwa naandika pale, biko naandika tu mashabiki wafanye ni wanichukie. Au contraire.
mashabiki bote walifuata ile interview wote soma commentaire commentaire iko mingi sana ila ba fan bote bali kwa alisema hiyo champagne tunakubali maana mu watu yote walikubali peke tu ndio naona kama ile neno niliongea vile niliongea mbaya na naandika article wewe soma ma commentaire ziko pale watu tuko wanamwambia champagne anaongea kweli champagne anaongea kweli ndio namuandikia article ya mbaya ndio naandikia article ya mbaya. Unasikia? Yote mimi niko nafanya huku niko nafanya juu ya Burundi. Yote mimi niko nafanya juu ya Simba Artiste. Ukifuatilia kuna neno niliongea nikasema hivi, sawa? Mm-hmm. Tuko mu East Africa. Tanzania leo mumesogea kimziki. Na wakati watu yuko mu East Africa sio tuko watu wa moyo. Kwa nini tusikue na mawasiliano entre Burundi, Rwanda, ni Burundi na nani? Na nani na Tanzania tusaidiane sawa côté ba journaliste mu collaborer pamoja côté ba misa ba sali tu collaborer pamoja ba Tanzania ba nani ba journaliste ya Tanzania ba journaliste ya Burundi mwikale fasi moja muoneshane maujanja ba nani ba journaliste nani ba basani ya Burundi basani ya nani ya Tanzania tuikale fasi moja tusaidiane maujanja bake vile vile niliongea yeye kwake yeye anaona kama vile havina maana vile vile niliongea hivi naongea hapa yeye anaona kama tu Jo benyemina mwinteresse. Niwo mubaya, inakuwa sio bien. Tusaidiane, tusukumane mbele, sawa. Sio utafute kitu kamwe hivi, kaneno kamwe hivi, uanze kutafuta, ukadevelope, ukaongee msanse mwa yenyewe haiko bien. Ningekuwa fizo ndio aliongea, abange sema kiki. Angeandika hivyo vipi? Kwa hiyo unahisi kwamba Big Fizo watangazaji wanamokopa hao? Unajua Fariaze ni legende na alishakawia mgeme ya muziki sana. Mm-hmm. Na ni mtu ambaye anakuwa aogopai kufahamisha mtu unasikia. Mm-hmm. Na Isaac sita kudanganya leo kuna watangazaji wengi walianza utangazaji wakamkuta Fizo Mgemu. Unanielewa? Mm-hmm. Yeah. Fahamu Fizo toka kitambo. Mm-hmm. Unasikia? Sasa kuna vitu Fizo naongeaga unasikia hawatafanya interview pale pale wanabakia kimya. Sio kusema kumuogopa lakini sijui kama inakuwa ni kama ni kumheshimia naweza nikasema. Sasa si vingine kwa sababu tuheshimia. Tukiongea kitu wale article zinaanza. Mama neno mimi. Eske pale tuko tunasaidiana au tuko tunakatana nguvu? Kama ile maneno naandika ni kukata nguvu. Ile maneno naandika pale ni kunikata nguvu. Je, njoo kunipatia nguvu lakini ananikata nguvu. Jua ni kitu tutaendelea vraiment. Okay. Sana na hizi challenge ambazo sasa hivi unazipitia. Unahisi ni kukatwa nguvu kama unavyosema hivyo. Kwa hiyo nguvu tayari umekatika nguvu na masuala yako. Papa, hiyo. Mm. Papa, hiyo inaitwa ile yenyewe unaona pale. Hiyo inaitwa vita ya kimuziki. Hiyo pale unaona pale. Hiyo ni vita ya kimuziki. Sawa. Tunaona nilimexplicate Fizo. Fizo kaniambia tonton usikatiki nguvu, endelea kupambana. Hiyo ni changamoto ya mziki. Tulikutana na vitu vingi, kuzidia sisi tukutana na vitu vingi kuzidia hivyo. Unaona? Mm-hmm. Ile ni maandiko ule anaandika, seno santima yake. Asisi anajisikia tu yuko mchumba yake, anaona tu niandike hivi na anaandika. Unaona? Halo, mziki ni hivyo, pambana, usikatiki nguvu, fika mpaka kwa malengo yako. Sasa yule sasa anaandika vitu ya vile, Isaac tuambiane kwanza. Yule sasa anaandika vitu ya vile. Mimi hapa nyuma nilisema lengo yangu paka vipande vishuke niimbe na Diamond. Diamond mbele ya Safiri. Mimi nilionana na Diamond. Lakini leo bila visema hapa natoboa si. Mhm. Mbele Diamond ya Safiri nilionana naye. Sawa, pale kwa Safi, pale kwa Safi, kwa usiku. Ukiona tele mafoto nilikuwa niliposte kwa wakina baba levo sijui nini. Ilikuwa ni usiku. Tulionana naye pale, kuna vitu tuliongea sio mpaka niseme kila kitu. Mhm. Sasa kama nilisema reve yangu 2022 ni hapa kesho ni kuimba na Diamond. Sasa nikiimba kwa sababu leo inabahatika, nasema juu nikiimba na ni bahati sitakatala, ni bahati. Ikibahatika leo mimi naimba na Diamond, sawa. Sifa ni kwangu mimi mwenyewe au sifa ni kwetu sisi wenyewe sisi wote? Sifa ni kwetu sisi wote. Juu nikiimba naye ni Buja Flavor yule ingia musilkilation, ile nyimbo ikihiti ni watu watafuatilia ni Buja Flavor gisi eh wa champagne mtoni wa Burundi. Hivi ni vile alima na Diamond. Unyoe kwenye fan base yote ya Diamond iko nayo. Bote directement wanaanza kwanza kwa wanaingia kwanza Buja Flavor, batafuatilia vitu ya Buja Flavor. Okay. Hapo Mr. Champagne. Hapo samani tukati kauli. Umesema swala la kuona na Diamond. Umekaa usiku na kwenye interview nadhani umeongea hayo. Ukasema nimemsubiri takriban masaa 11 na subiria Diamond na alikuwa hapatikani na umetoka usiku sana pale Wasafi. Swali la msingi ni je, uhisi kwamba unajidharaulisha we kama msanii mwenzake licha kwamba sawa
ni bosi, ni CEO na nini, lakini kiusani zaidi kimuziki. Huisi kwamba labda unajiaibisha au unavipa tafsiri gani? Okay, unajua kumaisha, kama uko natafuta, ndugu yangu asikwambiage aseme ulifanya kitu fulani. Watu wanaanza kutukana, wanaanza sema eti uko na unafuatiliwa na watu. No. Kumaisha fanya venye akili yako inakutumba, imradi ufike malengo yako. Kila siku wakati uko unafanya kitu, watu wanakuona uko mjinga, uko pumbavu. Sasa unareceive, ndio watu wanakia una kama uko wa ulikuwa hatari, ulifanya kitu muhimu. Isaac, sasa nikwambie ukweli. Unajua okay. Leo kama kuna pambana kuhusu kitu, sawa. Hata essence na kuishia. Kosa unaacha gari, unatembea na miguu, imradi ufike huko utafika. Sawa. Sasa wakati essence na kuishia na unataenda kule, utasikia haya ndio sasa nilikuishia, nisiendi tena kule kuliko naenda. Wende. Wanasemaga wakati boss akikula mwamba barabara, watu wanapiga makofi, wanasema bien kweli. Leo alikula mwamba barabara, bien kweli. Lakini mtu kama uko maskini kikula mwamba barabara, wanakuambia aunja na msumbua. Unaelewa, bana kuona huko mjini kuna kula mwamba barabara, huyu ndio ni mjini kuna kula mwamba barabara. Sasa papa, kama uko unatafuta malengo yako, kama uko unapiganisha, sawa, kuna watu wanashindaga wako muese, wako natoa mavi muese, sawa. Kuna mtu alali msingizi anashinda kuna chunga wale wazee kule mabulaya, kuna kwa mtu alali msingizi anachunga kuna chunga wale wazee iko na bachunga kuko watu wanatumika hata kule anatumika maoma bale ba, for example bale badada yetu mtoto bale anatumika kule, mimi nawapatia napatiaka felicitation sana paske liba pambanaji banatumika na kituma anda tafuta franga na akirudia na mkuta iko bien na maisha yake inaendelea bien. Unasikia sasa, we mtu ukiona mtu mwenye kuna kupigana iko pambana juu ya kitu fulani, baadaye waanze kumwambia sema oh iko najizangalisha kwa fulani, uko mjinga. Unasikia juu demona anizidia kwa jina, sawa. Demona anizidia success, sawa, iko na jina kubwa. Kwa nini nisikali pale kwa malengo yangu na msubiri juu nipate resita ya kuonana naye na tuonge? Leo mimi na Diamond tunakuwa tuna akiniona hizo champagne, mambo vipi champagne ni aje? Sasa unaniambia Diamond na Yohana wasanibo, sio wasanibo tu anajuana nao, lakini kufuatana na kugashi yangu alinifahamu. Kesho yake sasa tutakia fa collab, ndio zile felicitations zitaanza sasa. Felicitations one kumbe vitu ulikuwa unafanyaga vikuwa serious one. Ule mwanangu kutukana sema wewe iko jizalaulisha, ndio mtakufelicitate kesho. Sasa mimi sikuwa kimuvivu. Okay. kitu muvivu niliweza kaifasema maisha yangu, nilitoa kabisa nikaikemeaga ikakimbiaga. Okay. Sawa. Sawa. Na unahisi utafanikiwa kwenye hilo swala la collaboration na Diamond, kwa sababu nimeona umeandika kwamba unarudi Burundi mwezi wa 12. Aise mzee, utakuwa umemisiwa kibala. Sasa unajua kazi iko mingi. Unaya mtu unaenda fasi. Na kuna vitu ulikuwa utegemei. Sasa unafika huko unakutana na vitu vingi. Kuna ma contrat moi yenyewe nilikuta huko yenyewe ilikuwa inaniproposer. Nikikamata zile contrat, naweza nikarudia mwezi wa 12. Okay. I say, yani tayari makampuni yameshaanza kukimbilia sasa hivi bwana champagne. Papa, kazi unaitafuta kwa wewe peke. Habari kimbilii mimi peke, nilibafuta nikawaonyesha mwezi wa watu wata michezo. Mie peke niliwafata na uwezo wangu na wakamata. Uu jamaa iko nani? Iko verify. Ewa, kumbu jamaa ni moto. Na kwa mea tutasinyo. Kwa tumike na we. Aise, ongera sana bana. Mesa mingi tukimoje na pendaga sana kwa kunapendaga hizo kuraje zako hizo. Ya. Ya. Okay. Nikupambana pia. Okay, sawa. Okay, sawa. Mimi namalizia maswali mawili ya mwisho. Nimesikia tayari watu wameshapata mwanga wa vitu vyako. Na kwa kumalizia, nimeona ka video wewe na Christian Bell. Kuna nini huko baba? Na afu umemute sauti hatusikii. Ni ngoma ya Christian. Hiyo ni ngoma, sio ngoma yangu. Mimi ni ngoma ya Christian Bell. Alinishirikisha. Aho. Ndiyo ya. Iko studio tayari bila TikTok. Okay, sawa. Na kwa kumalizia kabisa, nani alikusababishia wewe kufika huko na hizo connections zote umezitoa wapi? Kama sio siri. Ni mfuko wako au kuna manager wako nyuma yako kimya kimya wana support hivyo vitu? Maana kukaa kwenye hizo nchi za watu, ndugu yangu, ni pesa, inahitaji ma hotel, inahitaji nini? Au una mafamilia au kuna nini au kuna kitu gani kinaendelea hapo? Bo, de toute les façons kukuwa wazi ni bafana. Bafana ndo wanakuwa wako wananisupport mu vitu vingi tofauti. Niko na bafana.
ma inje hata Burundi kule huku na huku, na nikujua gisi ya kuongea nao na gisi ya kuwasikilea. Unajua kuna maison moja inaitwa Access Logistique. Access Logistique ni maison yenye iko pale juu ya kukuwa naleta matransport ya magari kutoka nje inaziingiza Burundi, unawanunulia bale kwanza ndio wenye walinilipia hapa nani hotel au ndio wanilipia hotel siku kwa siku, unaelewa? Bako JC Travel ni agence ya ndege. Ile JC Travel bali nabo biko bali sponsorize kote ya ndege, unasikia? Siko vizuri. Sio kusema niko vizuri, ni kuyua gisi ya kuishi na mashabiki. Njuba le vote ni watu wenye wana support muziki wa Burundi. Sawa, ni watu wanapenda muziki wa Burundi, ni watu wanapenda watoto wa Burundi, ni watu wanapenda kusupport muziki. Sasa ni kujua gisi ya kuwasogelea na kujua gisi ya kuongea nabo. Kwanza wao ni mafan, na gisi ni mafan. So wakati niliwasogelea nikaongea nabo kufuatana na simplicity yangu, ndio ilituma naongea na mimi moyo kitu kile fresh. Okay. Sawa sawa. Basi acha nichukue pia nafasi ya kuwashukuru hao wafadhili wako. Mungu awabarikie na awajalie vingi bwana, maana kusupport si kitu mchezo mchezo ndugu yangu. Mimi niwatakie kila laheri. Na nikutakia pia kila laheri bwana Champagne, na endelea kujikaza kwa challenge za hapa na pale. Si unajua wapambanaji ndugu yangu wanakuta na vitu vingi sana. Ndio. Nashukuru pia na pia hata kuna ngoma. Kuna watu wanaitwa, kuna mtu anaitwa Balotelli Mario, kuna mtu anaitwa DJ Kisi, unaelewa? Nao ni watu wenye wako wanafanya nguvu wale wote, unakuta ba Saloloze Boss, mtu anaishi Australia ni mtu yuko na pesa zake. Sasa hii hata nikimwambia tu Saloloze Boss, maana yake hapa kwenye niko basi akapata mizigo basi atupa nje, unasikia pale pana super. Okay, sawa. Champagne, mimi nikutakia kila la kheri baba, tusubirie hizo mangoma huko ya Christian Bella. Tushatoa bana changanyikiwa. Sijui kama bana changanyikiwa video inakuja lini. Bana changanyikiwa video inakuja soon, inakuja tu siku mbili siku tatu miko hapa karibu jo. Nayo ilikuwa kati ya ma objectives zilileta huko jo, ni tutaenda nani na Duli ili tujue kitu gani tunafanya. Yeah, donc video inaweza kaanguka muda wote jundo objective tuko mwayo. Na kitu kingine kuna collab inaweza katoka mwezi wa 12 ya mimi na Baba Levo. Lakini tu si confirmé bien parce que kuko ma pesa fulani ifo ni régulariser. Sikisha kuwa sawa ile mapesa ni régulariser. Uyo ile collab iko inakoi. Ndio. I say. Basi bwana East Africa naona unaenda kuichukua kwa muda mdogo sana. Alafu mimi nikushukuru sana na sijui kama huko umeshapata badada. Maana da, isi yani ungeona fika tu hapo nimeona video yako unauliza jana. Batata bazuri bako wapi badada? Wewe Champagne wewe. Badada. Eh? Badada wako wengi ya jabu. Ni hatari kwetu. Sasa Champagne tunamaliza, tuibie siri. Hivi tofauti wa Dar es Salaam na Bujumbura ipi baba? Maana najua hapo tayari. Tofauti kwa Bundi kuna wadada wazuri sana papa. Fanya ngalisho, unaona watoto wa Kirundi wewe. Wazuri. Dar es Salaam ni hivyo tu ndo unaona. Dar es Salaam ni hivyo tu, najua kuna unani mji uko kabambi sana. Na nikiona kama kuna watu tofauti sana wa mabeti wa Arabu sana wa Arabu ni wengi unaona. Ya ndo, lakini Burundi ni bala, Burundi ni number 1. Okay, sawa basi, nikushukuru sana Mr. Champagne. Asante sana. Okay, sawa. Tulikuwa pamoja na Mr. Champagne. Nadhani mengi mmeasikia bwana. Sina haja ya kuyarejelea. Mimi naitwa Isaac Classic, na subscribe, like na share ili uendelee unafanya story, unapata story nyingi.